Mambo vipi trader? Karibuni tena MPG Forex, na kama nilivyowaambia kwamba sasa hivi tunaenda deep, tunahamia kwenye data level 2, tunaenda kuangalia kwa undani kabisa namna gani professional trader wanavyochukua trade, wanavyoingia kwenye trade na wanavyo exit kwenye trade. Na moja kati ya vitu ambavyo huwa wanavifanya professional trader ni kutumia platform ambazo zinaweza zikawaonyesha clusters kama unavyoweza kuona hapo kwenye screen yako. Hizi ni clusters, ni vile vile tu kama candlestick, lakini candlestick sasa imewekwa kwa mapana yake, kwa maana ya kwamba zimewekwa details zinazoonyesha contract, idadi ya contract ambazo zimekuwa traded katika kila candlestick, na candlestick ambayo bado ina run. Unaweza ukaona hapa kwa mfano, bado unaona mikataba inaendelea kuwa buyer na seller wanaendelea kubadilishana mikataba hapa. Lakini hizi candlestick za nyuma huko ambazo zimeshafunga, maana yake inakuonyesha kwamba ni mikataba mingapi imefanyika kwa muda gani, kwa wakati gani. Unakuwa unaona hapa unaweza kuona hizi hizi zote ni candlestick, ni kama candlestick, lakini hizi clusters zinakuwa zinaenda deep, zinakuletea detail, zinakuonyesha kwamba buyer walibidi wakabai kwa bei fulani, seller wali ask wakasell kwa bei fulani, inakuwa inakuletea. Lakini pia unaweza kaona chini huku kuna information muhimu sana. Hizi huku chini ni information ambazo tunasema tuna volume, tuna buy volume ya watu wanao-buy au volume ya mikataba ambayo ni buy contract, lakini tuna sell contract, volume ya mikataba ambayo ni ya kwenda short. Lakini pia tuna delta ni difference kati ya buy volume na sell volume. Lakini pia tuna delta percentage, na tunaweza tukazi customize na kuzibadilisha hizi data, tukapata data nyingi sana. Na hizi data zote zina umuhimu wake mkubwa sana, na zote hizi zinatusaidia kuweza kupata entry au kupata exit pale ambapo tunaona soko limeenda upande wetu, na pale ambapo tunaona soko linataka kwenda upande ambao sio wetu. Haraka sana tuna react, kwa sababu huku kwenye hizi data tunapata data ambazo ni numbers na zinakuwa valid, na tunazipata kabla candlestick formation haijajitengeneza. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo professional trader hawataki wewe ujue. So mimi kwa sababu niliamua kwamba nataka niwe kila kitu ninachokijua nikitoe free kwenye channel yangu ya MPG Forex. Unachotakiwa kufanya wewe, make sure una hit subscribe button na unabonyeza notification bell, ili kila wakati ninapokuwa naachia video za mafunzo haya ya kutumia hizi order flow ama clusters au vitu mbalimbali, kwa sababu sasa hivi tunaenda deep zaidi kwenye level namba 2, maana yake unakuwa unaipata mapema ukiwa umebonyeza notification bell. Lakini pia huku pembeni unaweza kuona kuna volume. Hii ni volume ya contract ambazo zimekuwa traded hii huku. Kwa hiyo unaweza kuona ni wakati gani mikataba mingi au contract nyingi zilikuwa traded baina ya buyer na seller, unaweza kuona. Na vyote hivi kwa ujumla wake kuna namna jinsi ya kuvitumia ili kuweza kupata edge, ili kuweza kupata entry, na wakati mwingine hata kuiona exit, kwamba unaona kabisa hapa seller wameshazidi, ngoja nitoke kabla mambo hayajaribika, au buyer wameshazidi, ngoja nitoke. Unaona, kwa hapa kuanzia sasa hivi nitaanza kutengeneza video zenye maudhui ya namna jinsi ya kutumia data level 2, na hivi vitu vyote wala usichanganyikiwe, utavijua vyote hivi. Nitakuwa natengeneza video na kuelezea namna jinsi ya kutumia volume kuchanganya na hizi clusters pamoja na hizi delta, buy volume, sell volume pamoja na delta percentage. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya, kaa karibu na hii channel yako ya MPG Forex. Pia nenda kwenye MPG live trading ka subscribe, kwa sababu na kwenyewe nitakuwa nafanya live trading kupitia kwenye hii platform. Kwa sababu hapa unaweza uka place trade, ukamweka broker wako unayemtumia, alafu una trade kupitia kwenye hii platform ambayo inakuonyesha data za ndani zaidi za mikataba au contract ambazo buyer na seller wanakuwa wana trade. Kumbuka kwamba forex au trading ni exchange, ni auction ambayo tuna buy na sell. Kila wakati unavyobuy kuna seller anakuwa amekuuzia, na kila wakati unavyosell kuna buyer amebuy kwako. Kwa hiyo lazima ujue soko linatembea kwa mfumo huo. Tunakuwa tunauziana sisi wenyewe kwa wenyewe kwa kupitia order automatically. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinakuletea sasa zile idadi ya order au idadi ya mikataba ambayo tayari imeshafanyika, na mikataba ambayo inaendelea kurun kwa wakati huu hapa, kama hapo unavyoona sasa hivi.
bado hii candle yetu ipo open, na maana kuna mikataba bado inaendelea kufanyika hapa, unaona. Lakini zaidi kabisa unaweza ukaongeza ukaja, kuna kitu kama hichi hapa dom, ambayo hii inakuonyesha sasa namna jinsi buyer na seller wenyewe wanapokuwa wana exchange. Unaona huku ni seller ask, hapa kwenye rangi nyekundu hii ni ask, ambayo ni offer, bei ya seller wanayo offer kuuza, lakini huku kuna bid ambayo ni bei ya buyer ambao wanabidi kununua. Kwa hiyo namna jinsi wanavyo exchange, lakini huku pembeni kuna imbalance baina ya bid na ask. Hivi ni vitu vya muhimu sana, Yaani unatakiwa uwe makini na uanze kufuatilia video zangu nitakazokuwa natoa mafunzo ya namna jinsi ya kutumia hizi data, kwa sababu ni data za muhimu. Kama ninavyokuambia, ndio data ambazo professional trader wote wanazitumia kuweza kutengeneza hela kwenye masoko. Unaona, ni data ambazo watu wengi hawataki wewe ujue. Ndio maana huwezi kukuta mtu mwingine anakufundisha hivi vitu, lakini mimi kwa sababu nimejitolea kufundisha, ndio maana nakufundisha hivi vitu. Kwa hiyo unatakiwa uwe karibu sana ili ujue jinsi ya kuzitumia hizi data kuweza kutengeneza pesa. Unaona kama hapa imbalance inakuonyesha kabisa, unaweza kuona, ukiona red ni nyingi zaidi ya hizi green, manake seller wamekuwa ni wengi. Lakini ukiona hizi rangi ya kijani hizi zimekuwa nyingi, imbalance imekuwa nyingi kuliko nyekundu, manake buyer wamekuwa wengi kwenye market. Unaona, na hapa hii ndo auction yenyewe ambao wana exchange. Huku kuna buy bid, huku kuna ask, na hapa katikati kuna bei. Kwa hiyo hapa ndo wanapofanya exchange sasa. Ask huku wameweka offer, wanataka kusell kwa bei fulani, bid huku wameweka bid wanataka kubai kwa bei fulani. Kwa hiyo soko lina trade hapa katikati. Kumbuka kwamba buyer, kama ikitokea buyer wanakuwa wanabidi alafu seller wanaishiwa nguvu, hawezi kuchukua offer, maana yake buyer wanapandisha bei inapanda. Seller wakiishiwa nguvu wakiwa hawezi kuchukua offer za buyer, na halikadhalika hivyo ni kinyume chake, kwamba seller wakiwa wana ask alafu buyer hawawezi kuchukua offer za kusell, maana yake seller wataishusha bei itashuka chini. Kwa hiyo unaweza kuona hizi ni data zina muhimu na ni muhimu sana, tunazitumia sana kuweza kutengeneza hela kwenye market. Unaona, kwa hiyo hakikisha unakaa karibu na channel yako ya MPG Forex, ili kila wakati tunapokuwa tunatengeneza hizi video za mafunzo ya namna jinsi ya kutumia data level 2, unakuwa wa kwanza kupata video na kujifunza na kujua ni jinsi gani professional trader wanachukua hela kwenye masoko kwa kutumia mbinu ambazo ni rahisi sana, lakini zimefichwa kwa sababu hawa ma professional hawataki wewe uzijue, kwa sababu ukizijua utatengeneza hela. Unaona, kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Na hii volume unayoiona hapa sio volume kama ile ambayo ipo kwenye trading view. Hii ni volume ya contract. Unaona, ni volume ya contract, na kuonyesha namba ya contract ambazo zimekuwa traded. Kama unaweza ukaona hapa kwenye njano hapa, maana yake ni mikataba mingi sana imekuwa traded hapa kwenye njano hapa. Unaona 197.4065. Unaona ni contract nyingi sana zimefanywa execution hapa. Unaona, kwa maana hapa ukizoom unaweza ukaona hili eneo na hii mikataba baada ya kufanyika mingi sana. Unaona price imeshuka, imedrop down baada ya mikataba mingi hapa kuwa. Kwa inawezekana hapa tukija sasa kwa haraka kabla sijaanza kutoa mafunzo rasmi, tukija kuiangalia huku chini, unaona hapa kwenye sell volume, unaona sell volume 92, lakini buy volume ni 6000. Kwa hiyo unaona volume ya watu wanao buy walikuwa ni 6000, lakini volume ya watu wanao sell walikuwa ni 92 kwenye hii bar. Unaona, kwa hiyo unaweza kuona tayari hapa seller wameshakuwa wengi, wameingia kwenye market, wamekuwa wengi. Alafu ukiangalia huku unaona volume ya mikataba ni mingi, na mikataba yenyewe huku inakuonyesha kabisa kwamba ni seller wamekuwa wengi. Maana yake moja kwa moja hiyo ni edge, unaingia una short, unaingia kusell, na unaweza kuona kuna pips kadhaa hapa mpaka ile eneo ndo bei imekuja imeretrace tena inaanza kugeuka. No, lakini hii data ya kuona hapa kwamba mikataba ya seller ni 86 ni 92 na buyer 6000, huwezi kuona kwenye MetaTrader au kwenye trading view, huwezi kuipata. Kwa hiyo huo ndio umuhimu wa kutumia clusters au delta. Kwa hiyo hii ni platform ambayo nitakuelekeza namna jinsi ya kuidownload na namna jinsi ya kuinstall kwenye PC yako na namna jinsi ya kuitumia. Make sure una subscribe na unabonyeza notification bell ili tuwe sambamba na tuwe pamoja kwenye hii safari ya forex. God bless your hustles.